Mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 imeharibiwa baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba tano katika boma moja eneo la Tusitiri Kisiwani Amu katika kaunti ya Lamu. Kulingana na wakazi, moto huo ulianza kutokea ama kutoka kwenye biwi la taka zilizokuwa zikichomwa kabla ya kusambaa na kushika nyumba zilizokuwa karibu kutokana na upepo mkali uliokuwa unavuma. Baadhi ama bidhaa za thamani zisizo kuwa zimehifadhiwa hapo pia ziliteketezwa. Hakuna mtu aliyejeruhiwa kwenye mkasa huo, huko maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi. Furniture zote zilikuwa hapo, mbao, machines zote kwa fupi, wiring. Kama mnakavyoona workshop ndio tutaanza tena upya polepole inshallah. Changamoto kubwa ilikuwa ni upande wa maji, hakuna kisima karibu, water booze haiwezi kuingia huku kwa sababu kuna island iko surrounded na maji. Tulitumia maji ya bahari na pipe ambayo takriban 400 meters. Wakati wa kama unachoma taka, uhakikishe kwamba ile taka iko pale pamoja na si wakati kuna upepo. Na uwe na maji karibu, kama taka si kubwa unaweza kuzungusha maji kwa ile biwi alafu ndio uweze kuchoma taka.